Karibu, ladies and gentlemen, kwenye new lesson. Leo hii tunasoma lesson 3 part 1. Lesson 3 part 1 tunasoma expressions. Expressions ni maelezo, either misemo katika lugha ya Kiingereza ambayo ni muhimu sana kuweza kujua baadhi ya maswali ambayo unaweza kaulizwa na ni juu lako kuweza kujibu vema, kwa sababu ni vizuri unapokuwa unasoma English course uweze kujua baadhi ya maswali ambayo ni ya msingi kabisa, ambayo ukiulizwa wewe unaweza kujua nini ulichoulizwa. Katika maswali unaweza kaulizwa what is this katika demonstrative adjective. Demonstrative adjective inamsaidia mzungumzaji kuweza kuashiria kwa ishara, aidha kwa maneno, kwamba kitu fulani, aidha kiumbe fulani, aidha mtu fulani anapatikana katika eneo fulani. Mathalan, ukisema this ni demonstrative adjective, ikiwa na maana kwamba hii, this unaelekeza kwamba kitu hiki, this, hii. Kwa hivyo ukisema what is this, unaweza kuulizwa what is this, what is this, this maana yake hii, what maana yake nini, is maana yake ni. Kwa hivyo unaposema, unapoulizwa what is this, hii ni nini? Kwa sababu katika lugha ya Kiingereza ukichukua neno kwa Kiswahili, yale maneno yake, hii ni nini, ukitaka kubadili hayo maneno kwa Kiingereza, unaanza hii ni nini, unasema ni nini, ni hii. Sijui unanielewa. Ni kwamba what maana yake nini kwa Kiswahili, is maana yake ni. Kwa hiyo hapo tayari moja kwa moja na ni nini, ni this, hii. Lakini kwa Kiswahili unatoka huku na rudi nyuma, unatoka kulia unaenda kushoto, unakuwa this is what, hii ni nini. Lakini kwa Kiingereza unaanza what is this, hii ni nini. Unaweza kujibu, ukiulizwa what is this, unajibu this is a book, either this is a lawyer. No, this is a bucket. Bucket ni ndoo, book ni kitabu. Kwa hivyo unaposema this is a book, hiki ni kitabu. This is a car, hili ni gari. Kwa hivyo neno this unaweza kutumia kwa vitu. Book ni kitu, bucket ni kitu, aidha kitabu, bucket ni ndoo. Kwa hivyo this inaweza kutumiwa kwa vitu, lakini pia this inaweza kutumiwa kwa wanyama. Kwa mfano unaweza kujibu this is a dog, huyu ni mbwa. Aidha ukasema this is a rabbit, huyu ni sungura. This is a cow, huyu ni ng'ombe. Kwa hivyo neno this ina maana ya hii. Ukisema this car, aidha this is a house, hii ni nyumba. Kwa hivyo neno is maana yake ni, this maana yake hii, aidha hichi, aidha hili ni kitu ambacho kipo karibu yako, kipo jirani na wewe. Ukisema this is a book, hiki ni kitabu. This is a bucket, hii ni ndoo. This is a house, hii ni nyumba. Lakini pia this is a dog,
huyu ni mbwa. Kwa hivyo this inaweza kutumika kwa vitu lakini pia kwa wanyama. Unaweza kusema this book bila kuweka neno is. Ukisema this book maana yake hiki kitabu, lakini hapa ni this is a book, hiki ni kitabu. Lakini hapa unasema this book, hiki kitabu. Na never, kama usiwezi kusema, ni makosa kusema this a book. Uwezi kusema this a book. Hii article, kumbuka tumesoma a, kwamba ni katika zile indefinite article. Kwa hivyo ukisema a book maana yake kitabu. Na ndo maana hapa kuna this is a book, hiki ni kitabu. Lakini sasa kwenye demonstrative adjective, this ni demonstrative adjective ambayo inakusaidia wewe kuweza kuelezea mtu, aidha kumwelekeza mtu wapi kitu kinakopatikana. Unaposema this book maana yake, unaposema this book, hiki kitabu, bi maana ni kitabu ambacho kipo jirani na wewe. Ni tofauti na kusema kile kitabu. This book ni kitabu ambacho kipo karibu na wewe. Kwa hivyo uwezi kusema, uwezi kutumia demonstrative adjective ukaweka noun, aidha ukaweka nomino, aidha ukaweka jina la kitu kwa kutumia indefinite article a book. Lazima utasema tu this book, hapana kusema this a book. Lakini unaposema this is a book, hapo upo sahihi. Kwa hivyo neno this inatumiwa kwa vitu, lakini pia this unaweza kutumia bila kutumia neno is. Unaona? Na this unaweza kutumia pia kwa watu. Kwa watu unaweza kutumia this. Unaweza kusema this is John. Huyu ni John. Aidha huyu ni Juma. This is Masawe. Huyu ni Masawe. Lakini pia unaweza kusema this person. Huyu mtu. Aidha unasema this boy. Huyu mvulana. Lakini pia unaweza kusema this teacher. Huyu mwalimu. Kwa hivyo this ni demonstrative adjective, na demonstrative adjective inamsaidia mzungumzaji kuweza kuelekeza wapi kitu kinakopatikana. This inamuelekeza, either this inamsaidia mzungumzaji kuashiria wapi kitu kinakopatikana, labda kinapatikana jirani na yeye. Ukisema this house, nyumba hii, ni dhahiri kwamba nyumba hiyo ipo jirani na wewe. Haiwezi kuwa maili mbi, aidha haiwezi kuwa mita 20 ukasema nyumba hii. Lakini ni kwamba ni nyumba ambayo ipo karibu na wewe. Kwa hiyo unasema this house. Kwa hivyo demonstrative adjective inaashiria, ina demonstrate. To demonstrate ni kuelekeza, aidha ni ni kama kuelekeza wapi kitu kinapatikana. Demonstration ni kumuelekeza mtu, kumuonyesha. Kwa hivyo unaposema this is John, huyu ni John, manake yupo karibu na wewe. Mathalan mimi na John tumekuja kwako. Kwa hivyo unaweza kaniuliza who is this. Hili ni swali. Who is this? Hapa tumesoma what is this. Sasa what inatumiwa ni swali ambalo linaulizwa ili kuweza kujua ni kitu gani. What maana yake ni kitu gani? Ni jambo gani? Ni nini? Ndio nauliza what. Lakini who ni swali ambalo nauliza ni nani? Ni mtu gani? Unatumia who. Kwa hivyo unasema who is this? Huyu ni nani? Unasema jibu lako, unaweza kujibu this is John. Huyu ni John. This is Masawe. Huyu ni Masawe. Sawa? Kwa hivyo kusema this person, huyu mtu, person manake mtu. This boy, huyu mvulana. This teacher,
huyu mwalimu. Lakini pia this manake huyu. Kwenye demonstrative adjective pia tuna nyingine inaitwa that. This, ukisema this, he, kinyume chake ni that. That manake ile. Kwa hivyo sehemu yoyote ambayo katika nafasi ambayo imekaa this, neno this, unaweza ukabadili this ukaweka that, ukiwa na maana ile, aidha yule. Ikumbukwe kwamba this manake huyu kama ni mtu, hiki kama ni kitu. Sawa, unaposema this car mathalan, ukisema this car, hili gari lipo karibu na wewe, lipo jirani yako kabisa. This car lipo jirani na wewe. Lakini ukisema that car, lile gari liko mbali na wewe. Kwa hivyo sehemu yoyote, aidha kwenye nafasi ya this, kwenye mifano yote hii hapa, unaweza kutoa this ukaweka that, ila ikaleta maana kwamba ni ile. Ukisema hapo, ukiweka that, that is a book, kile ni kitabu. Na hapa pia ukisema that is a bucket, ile ni ndoo. Na hapa pia ukiweka that, that is a house, ile ni nyumba. Na hapa pia ukiweka that is a dog, yule ni mbwa. That is a rabbit, yule ni sungura. That is a cow, yule ni ng'ombe. This book, hiki kitabu. Hiki kitabu. Ukiweka that, inakuwa that book, kile kitabu. This is John, huyu ni John. That is John, yule ni John. This is a masawe, huyu ni masawe. Ukiweka that is masawe, that is masawe, yule ni masawe. This person, huyu mtu. That person, yule mtu. This boy, huyu kijana, huyu mvulana. That boy, that boy, yule mvulana. This teacher, huyu mwalimu. That teacher, yule mwalimu. This teacher, this teacher, huyu mwalimu. That teacher, yule mwalimu. Kwa hivyo this manake hii, kama ni mtu ni kitu. This kama ni kitu, this kama ni mnyama. Lakini pia hiyo hiyo this unaweza kutumia kwa binadamu. This manake huyu, that kile kitu, aidha yule. Kwa hivyo unaweza ukaitumia kwa vitu na kwa watu. Asante sana, endelea kudownload na kusubscribe.